mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni siku ya pili ya siku tatu za Pasaka. Na hivyo basi siku ya leo tunakumbuka mateso ya Yesu Kristo aliyoyapitia ili kuweza kutukomboa. Na Father, kama si kufa ili kuweza kutuunganisha sisi wote tuwe kitu kimoja, tuwe mwili wake Kristo. Hivyo basi siku ya leo ni siku ambayo tunapaswa kujenga amani kati ya makabila zote, amani ndani yetu, amani na familia, amani ndani ya kila mtu. Hiyo ndio maana ya siku ya leo. Ni vizuri sisi wote tuwe ambassadors wa amani, tuweze kutangaza amani hii popote pale ambapo tupo, kwa kila mtu tunakutana naye tutangaze na tuhubiri amani ili tuweze kuishi vizuri hasa katika kaunti yetu ya Samburu. Kwa kanisani mpaka kwa juu ya mlima tumetoa jasho sana, tumechoka sana, lakini tunajua kwamba kufa na kufa kwa Kristo ni amani, ni mleta amani, mleta umoja, kudumisha watu pamoja, unganisha watu na kuleta watu kwa Kristo. Sisi kwenye kaunti ya Maralal tunaomba tufuate mfano wa Kristo ambaye alikuwa mfalme wa amani. Asa sisi wakazi wa Samburu County, sisi ni kitu kimoja, Kristo ni mmoja, Kristo agawanyiki, na tunapaswa wote kuungana pamoja